Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa mwaminifu katikati yetu. Asante kwa sababu umetulinda, umetupa tena siku na wiki mpya. Tunalibariki mno jina lako, maana ni jina pekee tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo. Na katika jina hilo tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Asante Mungu wa milele, asante Baba yetu, asante Mfalme. Asante kwa ajili ya neema ambayo umetukirimia watoto wako. Tunakuinua na kukutukuza Kristo Bwana. Asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa huruma zako. Asante Mungu mwenye nguvu, maana peke yako ni Bwana. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo ni vya kwako, maana peke yako unastahili. Katika jina la Yesu, Mungu wa milele mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Naomba toba, naomba rehema. Naomba Bwana utusamee dhambi, uovu na makosa ya jambo lolote unalotazama kwetu lisilokupendeza. Ninakusihi Kristo Mfalme mwema, Mungu wa utukufu, ukatuhurumie na kutusamee. Tutakase na utuoshe kwa hisopo ya damu yako, tupate kufaa mbele zako Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakutakasia malango, tunakutakasia kuta, tutakasia mioyo yetu, nafsi zetu na miili yetu. Ili Mungu tunapokwenda kuanza ibada hii, tunasi uwepo wako Roho Mtakatifu ukajidhihirishe na ukajifunue, tukakuone katika uzuri na utakatifu wako. Na zaidi ya yote, Roho Mtakatifu uwe nasi, utusaidie kuomba, maana sasa tuwezi kuomba ipasavyo. Kwa utukufu wako Kristo Mwokozi tumeomba, amen. Amen. Bera, naomba uzime kamera yako. Uzime kamera yako tafadhali. Amen. Sijasema ulefti, nimesema uzime kamera. Amen. Wapendwa watu wa Mungu, mistari inayotuongoza hapo katika lango la maombi haya ya lango la wiki. Tunapokwenda kuomba kwa ajili ya lango la wiki, enda kuomba kwa ajili ya lango la wiki. Ni wiki mpya. Ni wiki mpya, tunaenda kuomba kwa ajili ya lango la wiki. Kuomba kwa ajili ya lango la wiki. Mstari unaotuongoza ni Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 28:12 na Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 23. Kumbukumbu la Luka 3:21-22 mistari inayotuongoza tunapokwenda kuomba kwa ajili ya lango la wiki. Tunapokwenda kuomba kwa ajili ya lango la wiki, tunaomba kwa kupitia Kumbukumbu la Torati 28:12 na Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 23 na Luka 3:21 mstari wa Luka 3:21 mpaka 22. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubariki kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala utokopa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokwenda kuomba kwa ajili ya lango la wiki, tunaenda kuomba Mungu akatufungulie mbingu. Mbingu zikawe wazi. Katika mbingu ndiko kunakotoa maelekezo, yani ndio kama oda inatolewa huko kwamba huyu leo Lydia apate 1, 2, 3. Sasa ndio maana anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua. Kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati, na kwa kubariki kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala utakopa.
Kwa hiyo atainyeshesha mvua ya nchi yako, juu ya jambo lako, juu ya biashara yako, juu ya kazi yako, juu ya chochote unachokifanya. Ataachilia mvua, ataachilia baraka zake, ataachilia neema yake. Ni maana nasema atakufunulia hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, na kuachilia mvua ya nchi yako, sio ya mtu mwingine, nchi yako kwa wakati. Amen. Ataitoa kwa wakati. Na maana sio kwamba kitu tunakihitaji leo tukisubirie kitokee kesho. Atakitoa kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitatolewa kwa wakati wake. Kwa tunapokwenda kuomba, tunaomba Mungu ndani ya lango la wiki hii, tunapoikabidhi wiki mpya na siku zake, Mungu akatufungulie mbingu zake, akazifunue mbingu, na tukapate kupata yale ambayo tumekusudiwa kwa wakati. Anasema tutakopesha mataifa mengi, wala tutakopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapokwenda kuomba, omba Mungu akufungulie mbingu zake. Ili tuweze kufanikiwa. Lakini hii Kumbukumbu la Torati 23 anasema, Kumbukumbu la Torati 28:23 anasema, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Kwa unaona sababu ya kuombea mbingu zako ni kwamba mbingu zilizo juu ya kichwa chako zinaweza zikawa shaba, na ardhi ambayo iko chini ya miguu yako ikawa chuma. Kwa tunachokiomba, tunakataa hizi mbingu zetu kuwa chuma, ardhi zetu kuwa chuma, na mbingu zetu kuwa shaba. Kwa ndio anasema atazifungua kwa wakati. Ina maana hizi ambazo zinakuwa shaba haziwezi kufunguka kwa wakati. Kwa tunavyovikataa ni hivyo, kwamba mbingu zetu zisiwe na ugumu wowote, kusiwepo na kitu chochote kigumu. Ondoa hiyo roho ya shaba, ondoa roho ya chuma kwenye nchi yako, ili Mungu apate kukufanikisha ndani ya hii wiki. Na hii kitabu cha Luka 3:21 mpaka 22 anasema, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye akabatizwa, naye anaomba, mbingu zikafunguka. Kumbe ukiomba mbingu zinafunguka. Roho Mtakatifu akashuka kutoka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama ua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa na. Kwa mbingu zikifunguka zinaachilia utambulisho. Mungu akatambulishe kazi zetu, akatambulishe biashara zetu, akatambulishe kila tunachokifanya. Yaani vile tunavyovifanya vikatambulike. Mungu akutambulishe kwa upya. Wenda unatambulika kwa jina tofauti. Mungu akutambulishe kwa upya. Aachilie utambulisho wake ndani ya wiki hii katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akatambulishe kwa upya, akutambulishie kazi yako, atambulishe biashara yako, akutambulishe vipawa vitambulike, vitu ulivyo navyo unavyovifanya vipate kutambulika katika jina la Yesu. Maana Yesu alipokwisha kubatizwa, ndio anasema ikawa watu walipokwisha kubatizwa na Yesu naye akabatizwa, naye akaomba, mbingu zikafunguka. Kwa kama mbingu ziliweza kufunguka kwa Yesu, zinaweza kufunguka hata kwako pia. Kwa tuende mbele za Mungu, tuombe Mungu atufungulie mbingu zake. Mbingu zikifunguka tutafanikiwa, na mbingu zikifunguka zitatutambulisha. Amen. Mbingu zikifunguka zinatutambulisha. Kwa tutakwenda kutambulishwa kwa upya. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu. Kwa acha azifungue mbingu hizi, mbingu zetu tuweze kufanikiwa, tuweze kupata mahitaji yetu tunayohitaji kwa wakati, kwa sababu tunaenda kuomba kwa ajili ya lango la wiki. Ndani ya wiki hii malango yetu yakawe wazi, basi tunaweza kwenda mbele za Bwana. Shukuru Mungu kwa ajili ya wiki mpya. Shukuru Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu anatutetea na kutusaidia. Shukuru Mungu kwa jinsi ambavyo hajatuacha wala kutupungukia katika wiki nzima
ambao tumemaliza leo. Tuko kwenye lango la wiki mpya. Omba toba mahali tulipokwenda kinyume na mapenzi yake kwenye wiki iliyopita, lakini tunapokwenda kuingia kwenye wiki mpya, Mungu akaachilie neema yake. Haleluya. Baada ya hapo, mkaribishe Roho Mtakatifu aweze kutusaidia tuweze kufanikisha katika maombi haya. Tutafunga chochote ambacho kinainuka kupinga na kupambana na sisi. Baada ya hapo, tutang'oa mapando yote ya adui yaliyoelekezwa kwetu wiki hii. Ayabatilishe, pangua vyote ili tuweze kushinda. Ndipo utasemesha sasa wiki yako na kuiamlisha na kuzifungua mbingu ili tuweze kufanikiwa. Basi na tuende mbele za Bwana. Kama maiki yako iko on, unaweza kuzima maiki yako ili uombe kwa uhuru, ili uweze kuomba kwa uhuru, ili tuweze kuomba kwa uhuru. Haleluya. Haleluya, haleluya. Basi tuende mbele za Bwana. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, Mungu mwema, mfalme mkuu, Baba wa utukufu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa milele, Mungu mwenye nguvu, Mungu mtakatifu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa upendo wako Mungu mtakatifu. Asante maana peke yako unastahili. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo vyote ni vyako. Tunakuinua na kulihimidi jina lako, maana ndilo jina pekee tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo, na katika jina hilo tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Asante mfalme wa falme, maana peke yako unastahili. Umesema na yajua mawazo nayowazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Asante kwa sababu Mungu unatuwazia mema. Asante kwa sababu hujatuacha wala kutupungukia. Wewe ni mwaminifu na ni wa haki. Niko ambaye niko, uliyekuwepo, upo, unayetenda, unayeishi, unayeuisha, unayemiliki na kutawala. Ninakubariki Mungu mtakatifu, ninakubariki Mungu wa milele, ninakubariki Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu. Najinyenyekeza kwako Baba mtakatifu, nikiliinua jina lako, maana ninajua wewe peke yako ndiye mlinzi wetu, maana umesema Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. Umetulinda, umetuzuilia mabaya na hatari zote. Umetuokoa na mkono wa mwindaji. Umetuzuilia mabaya yote. Baba, tunakutukuza na kulihimidi jina lako. Uhimidiwe, utukuzwe Kristo. Uhimidiwe Baba yetu mwema, uhimidiwe mfalme wa falme, uhimidiwe Mungu mkuu, uhimidiwe Baba wa rehema, Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu. Asante kwa sababu umetenda. Asante kwa sababu umefanya. Wewe umekuwa mwema kwetu, umekuwa mwaminifu, umekuwa mwokozi wetu, umekuwa mtetezi. Baba, tunakushukuru. Tunakutukuza mfalme mwema, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu wa rehema, asante Mungu mwenye nguvu, asante mtakatifu, maana peke yako ni Bwana. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo Baba vyote ni vya kwako. Ninakubariki Kristo mfalme, ninakubariki Mungu wa Israeli, ninakubariki jemedari, ninakubariki wewe uliye nuru yetu na mwanga wa njia zetu. Mungu mkuu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, Baba ninakubariki maana unastahili sifa, heshima na adhama vyote ni vya kwako, maana peke yako ni Bwana unayetupenda na kutuwazia mema. Asante kwa sababu umesema ulali wala usinzii kwa ajili yetu, unajishughulisha sana na mambo yetu. Asante wewe usiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao, usiyeruhusu miguu yetu kusogezwa. Ni wewe peke yako Mungu mwaminifu, ni wewe peke yako Baba mtakatifu. Tunakushukuru. Asante kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya watoto wetu, asante kwa ajili ya waume zetu, asante kwa ajili ya wake, asante kwa ajili ya kazi, asante kwa jinsi ambavyo Mungu umetenda makubwa katika wiki nzima hii.
ambao Mungu umetupa katika uzuri na utakatifu wako. Ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa sababu Bwana umefanya. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo Baba, vyote ni vya kwako katika jina la Yesu. Uhimidiwe, utukuzwe Kristo mfalme. Uhimidiwe Baba yetu wa mbinguni. Uhimidiwe Mungu mtakatifu, tunakushukuru. Asante kwa sababu umetupenda. Asante kwa sababu unatutunza. Asante kwa sababu ukutuacha. Umeendelea kututendea kwa ukarimu. Umeendelea kufanya ili jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, wewe ambaye ni mwaminifu na wa haki, ninakubariki Kristo Bwana. Ninakubariki Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu. Uhimidiwe, utukuzwe mfalme. Uhimidiwe, utukuzwe Mungu wetu. Uhimidiwe, utukuzwe Baba wa milele. Uhimidiwe, utukuzwe jemedari katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, mfalme wa amani, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninalibariki mno jina lako. Ndipo Baba wa mbinguni, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba, naomba rehema mahali pote tulipoenda kinyume na mapenzi yako, katika kuwaza, kunena na kutenda, hata kutokutimiza wajibu ndani ya wiki nzima. Bwana, mahali ambapo tumeenda kinyume na shauri lako, ninakusihi Kristo Bwana, utuhurumie, utusamee Baba, ututakase dhambi, uovu na makosa. Utuhurumie, utusafishe, ututakase, tupate kufaa mbele za uso wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, umesema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu Bwana, wewe ni mwaminifu na ni wa haki Bwana, hata utuondolee na udhalimu wote katika jina la Yesu. Asante mfalme wa falme. Asante Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa sababu wewe ni Baba ambaye umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu katika jina la Yesu. Baba wa rehema, Mungu wetu, umesema na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate neema na rehema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Baba, tunao uhitaji kwako Bwana, lakini hatuwezi kukaribia meza yako kwa kuitegemea haki yetu wenyewe. Wewe ni Mungu wa rehema, umetuahidi hiyo neema na rehema. Mungu, tunajinyenyekeza kwako, tunakusihi katika damu ya Yesu, utuhurumie, utusamee, ututakase, utuoshe kwa hisopo ya damu yako, tupate kufaa mbele zako Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu Baba na Bwana wetu Yesu Kristo, ninakusihi katika jina la Yesu, Baba, utuhurumie na utusamee, ututakase, tupate kufaa mbele zako Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu mwema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ambaye ni mwaminifu sana na wa haki, unayetenda katika uzuri na utakatifu, wewe ambaye ni nuru na mwanga wa njia zetu, uwe nasi Roho Bwana, uwe nasi Roho Mtakatifu. Utusaidie Jehova, utusaidie Roho Mtakatifu, utuelekeze, maana sisi hatuwezi pasipo mkono wako. Maana umesema pasipo wewe haliwezekani kufanya jambo lolote. Kwa mkono wako na kwa nguvu yako ukatuwezeshe, ukatutetee, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe ambaye ni nuru na mwanga wa njia zetu, tunakusihi Roho Mtakatifu, wewe unayekaa mahali patakatifu kwenye moyo uliopondeka na kutubu, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu, uwe nasi, utusaidie, uwe nasi Mungu wetu, uwe nasi Baba yetu wa mbinguni, uwe nasi Kristo Bwana, uwe nasi Jehova mfalme, uwe nasi mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mfalme, katika damu ya Yesu ninakusihi Kristo Bwana, Baba yetu wa utukufu, wewe unayetenda kwa uzuri wako, ninakusihi Bwana, katika jina la Yesu uwe nasi tena usiku wa leo tunapokwenda kuanza maombi haya. Tunakuhitaji na nguvu zako. Tamaraki katika anga, katika ardhi, katika kuta. Tamaraki juu ya miili, roho na nafsi zetu, ukatushindie kila mishale na vita yote itakaoinuka katika damu ya Yesu. Baba wa milele, Mungu wetu, unasema tunawezaje kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuteka vyombo vyake?
tusipomfunga kwanza. Nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninafunga hizo falme, mamlaka wa kuagiza mapepo mabaya kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninafunga kwa damu ya Yesu, ninafunga kwa damu ya Yesu, ninafunga kwa damu ya Yesu. Ninafunga hizo roho zote, nguvu za giza, uganga, uchawi, urozi na ushirikina. Ninafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote kinachoinuka juu ya elimu ya Bwana ninakifunga na tiisha kwenye ardhi, kwenye anga, ninanyamazisha katika jina la Yesu. Baba, nakusihi Kristo Bwana, ukajidhihirishe na ukajifunue, tukakuone katika uzuri na utakatifu wako ndani ya usiku wa leo. Bwana, tunapokwenda kwenye kuomba maombi haya, tunaomba mkono wako wenye nguvu, mkono wako wa fadhili, mkono wako wa rehema uwe nasi katika jina la Yesu Kristo. Isiwepo chochote cha kujiinua kinachoinuka juu ya elimu ya kwako Mungu, tunakinyamazisha kimya kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, umesema mpanzi alipanda mbegu njema, walipolala akaja adui yake akapanda magugu. Nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, pando lolote ambalo kuzimu imepanda, maelekezo yote ambayo kuzimu imeyaelekeza, Baba mtakatifu Mungu wetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mfalme wa falme, Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe ambaye ni mwaminifu na wa haki, pando lolote iliyopandwa juu ya miili yetu, roho zetu, nafsi zetu, ninang'oa kwa damu ya Yesu. Ninang'oa hayo mapando, nang'oa kila pando la kuzimu, nang'oa kila pando la uovu, nang'oa kila pando la ajali, nang'oa kila pando la mauti juu yetu na familia zetu, juu ya ndugu zetu. Nang'oa hayo mapando yote, kila pando ambalo kuzimu imelielekeza kwetu, nang'oa hayo mapando ya ajali, yanang'olewa kwa damu ya Yesu. Pando asilolipanda Baba wa mbinguni linang'olewa leo, linang'olewa katika jina la Yesu kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, nang'oa hayo mapando ya ajali, nang'oa hayo mapando ya mafarakano, nang'oa hayo mapando ya magonjwa, nang'oa kwa damu ya Yesu yaliyopandwa kwenye figo, yaliyopandwa kwenye ini, yaliyopandwa kwenye moyo, yaliyopandwa kwenye ngozi, yaliyopandwa kwenye miguu, yaliyopandwa Bwana kwenye mikono, yaliyopandwa kwenye pingili za mgongo, yaliyopandwa kwenye kichwa. Pando lolote tulilopandiwa, yaliyopandwa kwenye biashara zetu, yaliyopandwa kwenye kazi zetu, hayo mapando yote ya kuzimu yaliyopandwa tunang'oa. Tunang'oa mapandikizi yote ya adui ambao kuzimu imeyapanda kwetu, yaliyopandwa juu ya watoto wetu, yaliyopandwa kwenye akili zao. Baba mtakatifu Mungu wetu, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni nang'oka kwa damu ya Yesu Kristo, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, mpaka kwenye madhabahu zao, mahali waliko tutaja kwa ubaya, kwenye hizo madhabahu za waganga na wachawi, kwenye madhabahu za washirikina, kwa damu ya Yesu, mahali ambapo Bwana tumepelekwa kinyume na kusudi la Mungu kwenye hizo madhabahu, na bomoa hizo madhabahu, na vunja na haribu kila madhabahu ya giza ambayo imepokea taarifa yoyote kwa ajili yetu, ambayo ina maelekezo yoyote kutoka kwetu Baba, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, ikiwa Baba mtakatifu kuna lolote unalolitazama, linang'oka kwa jina la Yesu, linang'olewa kwa damu ya Yesu. Tunang'oa kabisa uharibifu na mauti, tunang'oa kabisa ila zote za adui, tunang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hayo mapando yote yanang'oka, uharibifu wote unabatilishwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pando lolote alisolipanda Baba wa mbinguni linang'olewa, linang'olewa. Tunang'oa hayo mapando yote, nang'oa kwa damu ya Yesu, nang'oa hayo mapandikizi. Anasema yeye hubatilisha mashauri ya mataifa ili mikono yao isipate kutimiza makusudio yao. Baba, chochote walichotukusudia ili kitupate wiki hii, na achilia damu ya Yesu, na batilisha hayo mashauri ya giza, na haribu kwa moto wa Roho Mtakatifu, na haribu kwa damu ya Yesu agenda zote za kuzimu, mikataba yote iliyosainiwa Baba, nyaraka zote za kipepo zilizosainiwa ili kutuvuruga, ili kuharibu hatima zetu ndani ya wiki hii, kwa damu ya Yesu. Na ng'oa hayo mapando, na ng'oa hayo mapando, na ng'oa kwa damu ya Yesu,
nang'oa kwa jina la Yesu. Hayo mapando yote yanang'olewa, hayo mapando yote yanang'olewa, hayo mapando yote yanang'olewa. Nang'oa kila mapando ya mauti, nang'oa pando la ajali, nang'oa pando la magonjwa, nang'oa kila pando lolote kwa damu ya Yesu Kristo. Baba mtakatifu, hayo mapando yote yanang'olewa, yanang'olewa kwenye matumbo ya uzazi, yanang'olewa kwenye figo, kwenye ini, kwenye mbavu. Hayo yote walioyaelekeza, ni wapi walipopagusa, ni wapi walipopakusudia. Baba, kwa jina la Yesu, kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni linang'olewa kwa jina la Yesu. Hizo ajali, hayo magonjwa, hizo taraka, hayo mafarakano yote nang'oa kwa damu ya Yesu, nang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, nang'oa vyote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba mtakatifu, Mungu wetu, Mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hayo mapando yanang'olewa, hayo mapando yanang'olewa, hayo mapando yanang'olewa kwa damu ya Yesu. Nang'oa mapando yote, nang'oa mapando yote, na yang'oa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hayo mapando yote yanang'olewa, hayo mapando yote yanang'olewa. Nang'oa kwenye ardhi zetu, nang'oa kwenye marango yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote ambacho si cha kimungu kinabatilika, kinaharibiwa, kinabatilika kwa damu ya Yesu Kristo. Baba mtakatifu, Mungu wetu, hayo mapando ya giza yanabatilishwa, hayo mapando ya kuzimu yanang'olewa, yanaharibiwa kwa moto, yanaharibiwa kwa moto kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu Baba mfalme, katika jina la Yesu, pando silopandwa linang'olewa, yanabatilika mashauri yao, mipango yao inaharibiwa kwa damu ya Yesu. Mungu mwenye nguvu, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho na haribu kila kazi zote za ibilisi, maana imeandikwa, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi zote za ibilisi. Kila kazi yote ya ibilisi Baba inavunjika, inaharibiwa kwa moto, inaharibiwa kwa moto, inaharibiwa kwa moto katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, umesema wanawaza maovu vitandani mwao, ili kunavyopambazuka wayatimize, kwa sababu ya katika uwezo wa mikono yao. Mungu mtakatifu, hayo mabaya walioyapanga, walioyaandaa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo yanabatilishwa, yanaharibiwa, yanapanguliwa kwa damu ya Yesu, yanavurugwa, hayatafanikiwa. Hiyo mikono iliyonyoshwa kwetu ili kutuachilia mabaya, ninavuruga kwa moto, ninavuruga kwa moto kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu mwokozi wetu, Mfalme, Baba yetu wa mbinguni, chochote kisicho Mungu kinabatilika, kinabatilika kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote ambacho si cha kiungu kinabatilishwa leo kwa damu ya Yesu Kristo. Baba mtakatifu, Mungu wetu, Mfalme, katika jina la Yesu, hicho ambacho si cha kimungu kinabatilishwa, kinafutwa, vinatenguliwa na kuondoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, na si fadhili zako, na si rehema zako Baba, ukatuhurumie, utusaidie, tutenge mbali na mapando yao, tutenge mbali na mashauri yao, watenge watoto wetu, tenga waume zetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba mtakatifu, Mungu wetu, tunasimama na damu ya Yesu katika lango la wiki hii. Nasimama na damu ya Yesu katika lango la siku ya leo ya Jumatatu. Tunaiachilia damu yako katika lango la wiki hii, Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa milele, Mungu wetu, Mfalme wa falme, Mungu wa Israeli, Mungu mwenye mamlaka, takatifu Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninakusihi Kristo Bwana, Mungu mtakatifu, Mfalme wa falme, Baba, katika jina la Yesu ninakusihi Bwana, Baba mtakatifu, umesema hii ndio siku aliyoifanya Bwana, na tutafurahi na kushangilia. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Hii ni siku iliyobeba furaha, ni wiki iliyobeba mashangilio, ni wiki iliyobeba amani, ni wiki iliyobeba ustawi, ni wiki ambayo imebeba ushindi. Nasimama na damu ya Yesu Kristo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu mtakatifu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la siku ya leo ya Jumatatu, kwenye lango la asubuhi, kwenye lango la mchana. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la alasiri, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la jioni, nanyunyiza damu ya Yesu
kwenye lango la usiku. Baba mtakatifu, nafunga hizo falme, mamlaka wa kuagiza, nafunga chochote ambacho kinalenga kutuondolea furaha, kinalenga kutuondolea utulivu, kinalenga kutuondolea amani. Baba nabatilisha kwa damu ya Yesu, maana tumepewa hiyo mamlaka. Utakachokifunga kimefungwa na utakachokifungua kimefunguliwa. Baba nasimama na damu yako, ninakusihi Kristo Bwana Mungu mtakatifu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, damu yako ikapite kwenye lango la Jumatatu, damu yako ikapite kwenye lango la Jumanne, damu yako Yesu ikapite kwenye lango la Jumatano, damu yako Baba ikapite kwenye lango la Alhamisi, damu yako ikapite kwenye lango la Ijumaa, damu yako Yesu ipite kwenye lango la Jumamosi, damu yako Baba ipite kwenye lango la Jumapili. Wiki nzima tunaiweka wakfu mbele zako Bwana, maana imeandikwa, ni nani basi atakayejiweka wakfu kwa ajili ya Bwana? Baba nakusihi katika damu ya Yesu, wewe ambaye ni mwema na ni mwaminifu, mtakatifu, Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, asante kwa sababu wewe ni Bwana ambao Mungu unaenda kututendea. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninakataa walioinuliwa na ufalme wa giza ili kuachilia vita na mashambulizi. Maana Mungu umesema ni mizuri kama nini miguu yao ipelekao habari njema. Nakwenda na damu ya Yesu, ninakataa habari mbaya, ninakataa habari mbaya, ninakataa habari mbaya kwa damu ya Yesu. Kila habari mbaya iliyopangwa kutupata, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunapangwa hizo habari mbaya, tunapangwa hiyo habari mbaya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila habari mbaya iliyopangwa, Mungu mtakatifu, tunajitenga nayo. Waleta habari mbaya tunajitenga nao kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo mfalme, Baba mtakatifu, Mungu wetu, ninakusihi katika damu ya Yesu, wewe ambaye ni mwaminifu na ni wa haki, Mungu mkuu mtakatifu, mfalme mwema, wewe ambaye ni nuru yetu, tuangazie ndani ya hii wiki, tuangazie Roho Mtakatifu, ukadhihirike, ukaonekane, maana imeandikwa utadhibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Baba mtakatifu, tutenge mbali na kuonewa, tutenge mbali na uharibifu, tutenge mbali na mateso, tutenge mbali na chochote ambacho kuzimu imekikusudia, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu na kusie Bwana uwe nasi, utuongoze, ukadhihirike, wiki yetu ikawe ni wiki ya amani na furaha, hakuna mabaya, maana imeandikwa mabaya hayatatupata wala tauni haitakaribia hema yetu. Ndivyo itakavyokuwa kwetu wiki hii katika jina la Yesu. Hayo mabaya yaliyokusudiwa, yaliyopangwa hayatatupata, maana watenda mabaya waliponikaribia, wenye nyama yangu walijikwaa wakaanguka katika njia zao. Yesu, tunaachilia giza na uterezi katika njia zao, achilia giza na uterezi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba mtakatifu, Mungu mkuu, wewe ambaye ni mwaminifu sana na wa haki, ninakusihi Kristo jifunue, ninakusihi Kristo jidhihirishe, ninakusihi mtakatifu Bwana uwe nasi. Roho Mtakatifu uwe nasi Bwana wiki hii. Baba usinyamaze na ukatutendee kwa ukarimu wako. Baba usinyamaze, ukajifunue na ukajidhihirishe katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu, mfalme mkuu, tunasimama na damu ya Yesu, tunasi rehema zako wiki hii ziende pamoja nasi. Ikiwa wiki umefanya, Baba tunaomba neema yako, tunaomba uso wako uende pamoja nasi, sawa sawa na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:12. Umesema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yake kwa wakati wake, na kwa kubariki kazi ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi wala utakopa. Baba mtakatifu, Mungu, katika jina la Yesu tunakuomba Bwana, tunakabidhi lango la wiki hii, tunaomba ukatufungulie mbingu, tunaomba mbingu zetu zikawe wazi, ukatufungulie mbingu Bwana. Umesema atakufunulia. Mungu, funua hizo mbingu, funua mbingu zako wiki hii juu yetu, funua mbingu zako juu ya kazi zetu, funua mbingu zako juu ya biashara zetu, funua mbingu zako juu ya masomo, funua mbingu zako Bwana. Baba ukatufunulie hizo mbingu Yesu, ili tukapate kufanikiwa, ukatufunulie mbingu ili tukapate kuinuka na kustawi, ukatufunulie hizo mbingu ili tukapate kufanikiwa Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ukaifunue mbingu zako juu ya kazi za mikono,
Mwambie Bwana, nifungulie hizo mbingu. Fungua hiyo mbingu yako Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunaomba mbingu wazi, tunaomba mbingu wazi, tunaomba mbingu wazi. Mbingu zetu ziwe wazi, mbingu zetu ziwe wazi kwa damu ya Yesu. Mbingu zikawe wazi Mfalme, hizo mbingu zikafunguke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tufungulie mbingu zako wiki hii Baba, tukapate kufanikiwa katika jina la Yesu. Maana umesema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua nchi yako kwa wakati. Baba, ukatufungulie na tukapate riziki zetu kwa wakati Baba, katika jina la Yesu. Tunakataa kukwepeshwa, tunakataa misukosuko, tunakataa roho zote za giza zilizoamriwa kututoa kwenye reli, zilizoinuliwa kutupumbaza, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ukatufunulie mbingu zako, ukatufunulie mbingu zako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ukatufunulie mbingu zako. Mwambie Baba, nifungulie mbingu, hizo mbingu zetu zifunguke, mbingu zetu zifunguke, tukakutane na baraka zetu, tukakutane na baraka zetu kwa wakati, tukakutane na baraka zetu kwa wakati, katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu akazifungue mbingu zako Baba, ukatufungulie mbingu zako Mungu, katika jina la Yesu, juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu, juu ya ofisi zetu, juu ya utumishi wetu Baba, na kuomba katika jina la Yesu ukanifungulie mbingu zako Baba, nipate kufanikiwa, nipate kustawi, nipate kuzidi kwa damu ya Yesu. Baba, zifungue hizo mbingu Baba, zifungue hizo mbingu, zifungue hizo mbingu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hizo mbingu zako Baba zikatufungukie, zikatufungukie, zikatufungukie. Hizo mbingu Baba zikatufungukie kwa damu ya Yesu. Mbingu zako Yesu zikawe wazi kwa ajili yetu, zikawe kwetu, zikafunguke kwa wakati wake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwambie Bwana, nifungulie mbingu zako. Mbingu zilizo juu ya kichwa changu Bwana zifungue, nifungulie mbingu. Napeleka damu ya Yesu kwenye mbingu zangu. Ondoa kila uzito, ondoa kila ugumu, ondoa chochote ambacho kuzimu imekiachilia kwenye mbingu zetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba mtakatifu, Mungu wetu, ninakuomba katika jina la Yesu ukatufungulie mbingu, ukatufungulie mbingu, ukatufungulie mbingu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hizo mbingu zifunguke, hizo mbingu zifunguke wiki hii. Mbingu zikawe wazi, mbingu zikawe wazi. Yale tunayohitaji yatimilike, tunayoyawaza yakafanikiwe kwa damu ya Yesu. Baba, yale tunayoyawaza kwa ajili ya utukufu wako, ile mipango tulio nayo ikapate kufanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, nifunulie mbingu zako. Funua juu ya kazi zetu, funua juu ya biashara zetu, funua juu ya utumishi wetu kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ukanifunulie mbingu zako, ukanifungulie mbingu, ukanifungulie mbingu, nipate kufanikiwa, nipate kufanikiwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, zifungue mbingu, zifungue mbingu, zifungue mbingu, zifungue mbingu kwa jina la Yesu. Zifunguke kwa ajili yetu, zifunguke juu ya kazi zetu, zifunguke kwa watoto wetu. Mbingu zikawe wazi, mbingu zikafunguke juu ya kazi zetu, zifunguke juu ya biashara zetu, zifunguke, kwa kuwa wewe ndio unayezifungua. Baba, tufungulie hizo mbingu tupate kufanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umesema Bwana atakufungulia mbingu, hazina yake nzuri nayo ni mbingu, na kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati. Baba, achilia mvua ya baraka juu ya kazi zetu, biashara zetu na familia zetu. Achilia hiyo mvua ya baraka, achilia hiyo mvua ya baraka, achilia hiyo mvua ya baraka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, achilia mvua ya baraka kwetu, achilia mvua ya baraka Mfalme. Baba, katika jina la Yesu ukaiachilia mvua ya baraka katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, achilia mvua ya baraka kwetu, iachilia hiyo mvua ya baraka katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Mfalme, Bwana, iachilia hiyo mvua ya baraka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba mtakatifu, Mungu wetu, Mfalme wa falme, achilie hiyo mvua ya baraka. Mvua ikaachiliwe, mvua za baraka zikanyeshe juu ya kazi zetu, juu ya maisha yetu, juu ya
nafsi zetu na miili yetu. Hiyo mvua ya mema ikanyeshe, hiyo mvua ya mema ikanyeshe, hiyo mvua ya mema ikanyeshe kwa jina la Yesu. Hiyo mvua ya mema ikanyeshe kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, umesema unaishamnyeshea mvua ya nchi yetu kwa wakati wake, kwa kubariki kazi ya mkono wako. Baba, bariki kazi zetu. Mwambie Baba barikie kazi yako. Mwambie Baba bariki kazi ya mikono yangu. Mwambie Baba nizidishe. Mwambie Baba nistawishe wiki hii. Mwambie Baba ndani ya wiki nistawishe katika jina la Yesu. Niongoze kwa damu ya Yesu. Niongoze Kristo mfalme. Niongoze wiki hii. Nibariki, bariki kazi zetu, bariki biashara zetu, bariki maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, mfalme wa ufalme, Baba, katika damu ya Yesu ninakusihi Kristo Bwana, ukajidhihirishe, ukajifunue, ukajidhihirishe kwa jina la Yesu. Baba, utubariki. Baba, utubariki. Ondoe mahali tulipo, tustawishe Yesu, tustawishe Kristo, tustawishe Mungu mwema katika jina la Yesu. Baba, kazi za mikono yetu zikabarikiwe. Bariki hiyo biashara zetu, bariki hiyo miradi, bariki hivyo viwanda, bariki mashamba, bariki katika jina la Yesu. Umesema unabarikia kazi ya mkono wako. Mungu, bariki kazi zetu, barikia kazi zetu, barikia kazi zetu kwenye biashara zetu, kwa walete wateja wengi kutoka magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Mungu, tukainuke na kustawi, tukainuke na kustawi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba mtakatifu, Mungu wetu Bwana, katika jina la Yesu ninakusihi Kristo Bwana, hizo baraka zako ziwe juu ya nyumba zetu, juu ya biashara zetu, ziwe juu ya familia zetu. Baba, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, mfalme wa falme, baraka zako zishuke, baraka zako zishuke, baraka zako zipite, baraka zako Emanueli, katika jina la Yesu. Hizo baraka zako ziwe juu yetu. Mwambie Bwana, nibariki, nibariki Yesu, nibariki wiki hii. Hii ni wiki mpya, sio wiki ya jana. Kama ni wiki mpya, umesema hii ni siku ambayo umefanya wewe, na tutafurahi na kushangilia. Ndani ya wiki mpya kuna kushangilia, kuna kustawi, kuna kuongezeka, kuna kushinda kwa damu ya Yesu. Baba, na kuomba katika jina la Yesu, achilia baraka zako, achilia baraka zako Mungu, achilia baraka zako mtakatifu, achilia baraka zako kwa damu ya Yesu. Hizo baraka zako Yesu, kwa damu ya Yesu, baraka zako zitufikie. Wanaosoma Mungu ukawafadhili, wanaosoma wape utulivu kwa damu ya Yesu. Mungu mwenye nguvu, Baba utukufu, kwa damu ya Yesu. Mungu tubarikie, Mungu tustawishe, Mungu tufanikishe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ukatufanikishe katika uzuri wako. Bariki ndoa zetu, bariki biashara zetu, bariki Mungu kila tunachotia mkono kufanya ndani ya wiki hii. Yesu, tupe kuongezeka, tupe kustawi, tupe kuongezeka kwa damu ya Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu, umesema unabariki kazi ya mkono wako. Baba, naomba baraka zikatujie. Umesema na baraka hizi zitakujilia na kukupata. Baba, naomba baraka hizi zikatufikie, baraka hizi zikatujilie na kutupata kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, Mungu wetu, ninakuomba katika jina la Yesu, ukadhihirike, ukaonekane, ukatende katika uzuri na utakatifu wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu mwema na Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi katika jina la Yesu, wewe ambaye ni nuru na mwanga wa njia zetu, ukadhihirike, ukaonekana, ukiponya na kuokoa, ili baraka zako Mungu zikadhihirishwe, baraka zako Mungu zikatufikie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo baraka zako Mungu Baba zikatujie, baraka zako Yesu zikatujie na kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Na pangua kila roho ya uzito, kila roho ya upinzani kwa damu ya Yesu. Uzito wa kila namna kwa damu ya Yesu na pangua kwa moto, na haribu kwa moto kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba Bwana, baraka zako zitufikie, baraka zako zikafikie kwa jina la Yesu, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Na pangua chochote ambacho hakina
si cha kwako vinapanguliwa na kuondolewa na vuruga kwenye ulimwengu wa roho. Baraka zetu hazitapindishwa, hatima yetu haitavurugwa kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu Baba, ninakusihi Kristo Mfalme, wewe ambaye ni mwema, uonekane, udhihirike, ukatende katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Mungu kwa sababu baraka zako zinaenda kutujia, zinaenda kutufikia. Wanaosoma wanaenda kufanikiwa, wanaofanya biashara wanaenda kufanikiwa, wanaenda kununua. Baba mtakatifu, Baba wa rehema, ukadhihirike, ukaonekane, ukadhihirike, ukaonekane. Kazi zetu zikachanue, kazi zetu zikaongezeke. Baba, bariki utumishi wetu, bariki biashara zetu, bariki kazi zetu. Tubarikie Roho Mtakatifu, tubarikie Bwana katika jina la Yesu. Tunakataa madeni, tunakataa madeni, tunakataa ukaufu, tunakataa ukame kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ukatuzidishe, Falme ukatuongeze, mwenye nguvu ukatustawishe katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu mwema, Falme, katika jina la Yesu ninakusihi Mungu mtakatifu, wewe ambaye ni mwaminifu sana, udhihirike, uonekane na ukatende sawasawa na fadhili zako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu mkuu, wewe ambaye ni nuru na ni mwanga, ukadhihirike, ukaonekane na ukatende, ukadhihirike. Tuondolee madeni, tuondolee chochote ambacho si cha kwako. Akitakaa kwenye siku za wiki hii kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, hakuna mauti wala uharibifu vitakavyosimama kwa damu ya Yesu. Mungu Mwokozi, Falme wa falme, na kusihi Kristo Bwana, usinyamaze, ukatutendee sawa sawa na fadhili zako katika jina la Yesu. Ukatutendee kwa damu ya Yesu. Tunakataa ukaufu katika mikono yetu, tunakataa ukaufu katika mikono yetu. Baba, achilia ubichi kwa damu ya Yesu. Hatutakopa, tutakopesha wengi kwa sababu Bwana uko pamoja nasi katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba Bwana, ndani ya lango la wiki hii, malango yetu yakawe wazi, mbingu zikawe wazi, malango yakawe wazi, mbingu zikawe wazi kwa damu ya Yesu. Mbingu zikawe wazi, mbingu zikawe wazi na malango yakawe wazi kwa damu ya Yesu. Kora mashandorobokoria, risa kariandorobokora, mandarabasaka, riko rabashanda, mandarabasike, riko robosaka, kandarabasikiando kwa damu ya Yesu Kristo. Na kwenda kwenye ulimwengu wa roho sawa sana. Kumbukumbu la Torati 28:23 anasema, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba. Na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, naondoa roho ya shaba kwenye mbingu zangu. Anza kuomba, mtu wa Mungu, ondoa hiyo roho ya shaba, ondoa ugumu wa aina yoyote, ondoa chochote ambacho kuzimu imekirenga, kiharibu kabisa, kipangue kabisa kwa damu ya Yesu. Mungu Mwokozi, Falme wa falme, Baba utukufu, rapoko sakarama, mandarabasaka kwa damu ya Yesu. Kora mashanda, mandorobosiki, ria mandorobosaka, rapaka ria mando, mandarabasaka, ria mashanda, mandorobosiki, rapokora, ri mandorobosaka. Hiyo roho ya shaba naondoa, naondoa juu ya vichwa vyetu, naondoa kwenye njia zetu, naondoa kwenye mbingu zangu kwa damu ya Yesu. Naondoa hiyo roho ya shaba, naondoa hiyo roho ya shaba. Nguvu za giza napiga, haribu nguvu za giza, mtu wa Mungu, haribu nguvu za giza, haribu nguvu za giza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho ya uharibifu kwa damu ya Yesu Kristo. Baba mtakatifu, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, piga kabisa uganga wao, piga uchawi wao, piga ushirikina wao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ondoa ugumu, ondoa hiyo roho ya shaba, ondoa kwenye mbingu zako, ondoa kwenye ardhi yako, ondoa kabisa hiyo roho ya shaba. Inatoka kwa jina la Yesu, inatoka kwa damu ya Yesu, inatoka kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, zuio lolote kwenye ulimwengu wa roho linapanguliwa, linaondoshwa, linapanguliwa na kuondolewa kwa damu ya Yesu. Kila zuio kwenye ulimwengu wa roho
linapanguliwa, linaondolewa kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, uwe nasi Mtakatifu, uwe nasi Emanueli, uwe nasi Kristo, uwe nasi Bwana, kwa damu ya Yesu. Roho ya shaba inatuachia, roho ya shaba inatuachia, roho ya shaba inatuachia kwa jina la Yesu. Roho ya shaba inatuachia, hiyo roho ya shaba inatuachia kwa jina la Yesu, inatuachia kwa damu ya Yesu. Roho ya shaba inatuachia, inaondoka juu ya mbingu zetu. Naondoa huo ugumu, naondoa kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu, omba, ondoa hicho kinacholeta ugumu, ondoa hicho kinachokuzuia, kinachokuchelewesha. Hiyo roho ya shaba ondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo ni nguvu za giza, imeachiliwa na ufalme wa giza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunapangua na kuondoa, tunapangua na kuondoa. Naondoa hiyo roho ya shaba, naondoa hiyo roho ya shaba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtu wa Mungu, piga, ondoa kabisa hiyo roho, kwa sababu Roho Mtakatifu ananionyesha mapaka makubwa yametoa macho, mapaka makubwa yametoa macho. Na maana kuna ufalme wa giza unaotenda kazi juu ya kichwa chako, ambao umeachilia huo ugumu, ambao umeachilia hiyo roho kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo, Baba Mtakatifu, roho ya shaba naondoa, roho ya shaba naondoa kwenye mbingu zangu, naondoa roho ya shaba, napiga hiyo nguvu za giza, naharibu kila uganga na uchawi, naharibu ushirikina juu ya mbingu zangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu naondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu, naondoa kwa moto, naondoa kwa damu ya Yesu. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, naondoa leo, naondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, ninaondoa hiyo roho ya shaba, naiondoa kwenye mbingu zangu, naondoa kwa jina la Yesu. Yesu Mwokozi, Baba Mtakatifu, naondoa kwa jina la Yesu Kristo, naondoa kwa damu ya Yesu, naondoa kwa damu ya Yesu, naondoa kwa damu ya Yesu, naondoa kwa damu ya Yesu. Ondoa, mtu wa Mungu, piga hiyo mikono ya wachawi, warozi, washirikina ambao wanaachilia hiyo roho ya chuma, kwa damu ya Yesu inapigwa, inaondolewa kabisa. Naondoa juu ya watoto wangu, naondoa kwenye utumishi wangu, napiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo roho ya shaba inatuachia wiki hii. Mbingu zetu zinakuwa wazi, mbingu zetu zinakuwa wazi, mbingu zetu zinakuwa wazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mbingu zetu zikawe wazi leo, zikafunguke. Nakataa roho ya ugumu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa moto, nakataa kwa damu ya Yesu. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, hiyo roho ya shaba inatuachia, hiyo roho ya shaba inatuachia, inaachia watoto wetu, inaachia ndoa zetu, inaachia afya zetu. Hiyo roho ya shaba inatuachia wiki hii katika jina la Yesu. Hatutafeli, tutafanikiwa, hatutafeli, tunafanikiwa kwa damu ya Yesu. Mando robo saka, resa kariando, rapo kosakaraba, ria mashanda, manda rabasaka, riko ria mashanda, mando robo siki, ria mando robo koria, andarabasiki, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Piga hiyo roho ya shaba, piga hiyo roho ya shaba. Roho ya shaba inaachia, naachia kazi zetu, naachia ndoa zetu, naachia maisha yetu, majina yetu yanaachiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ora mashanda, mando robosika, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, hiyo roho ya shaba inatolewa kwenye mbingu, hiyo roho ya shaba inatoka kwenye mbingu, hiyo roho ya shaba inatoka kwenye mbingu, inatoka hiyo roho ya shaba kwa damu ya Yesu. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi, Mfalme wa falme, ninakusihi Yehova, katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, roho ya chuma iachie. Anza kuondoa roho ya chuma kwenye ardhi yako, huo ugumu. Maana anasema mnazijua amri zilizoamriwa na mbingu. Mbingu zikitoa oda, ardhi inaitika. Kwa hiyo kwenye mbingu kuna chuma, kwenye mbingu kuna shaba, kwenye ardhi kuna chuma. Pangua kabisa, mtu wa Mungu, haribu, ondoa hiyo roho ya chuma, ondoa hiyo roho ya chuma ya kwamba usifanikiwe, ya kwamba usistawi, ya kwamba usivuke. Pangua kabisa, haribu kalenda zao, haribu makusudio yao, haribu mikataba yao, haribu kwa moto, haribu kwa damu ya Yesu, haribu kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, ninaharibu kila agenda,
naharibu kwa jina la Yesu. Kila kazi ya uovu inaharibiwa, inabatilishwa. Roho ya chuma inaondolewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya chuma inatoka kwenye ardhi zetu, inatoka kwenye biashara zetu, inatoka kwa jina la Yesu. Roho ya chuma inatuachia, roho ya chuma inatoka, na iondoa kwenye ardhi yangu, na iondoa kwenye malango yangu, na iondoa kwenye kuta zake. Hiyo roho ya chuma kwa damu ya Yesu. Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, hiyo roho inatuachia, hiyo roho inaachia hatima zetu, inaachia kazi zetu, inaachia biashara zetu. Ondoa kabisa hiyo roho kwenye ardhi yako, kwenye malango yako, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba mtakatifu, Mungu wetu, Mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Baba mtakatifu, Mungu mkuu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, naondoa hiyo roho ya chuma, na iondoa kwa moto, na iondoa kwa moto katika jina la Yesu. Naondoa hiyo roho ya chuma, naondoa kabisa, naondoa kwa damu ya Yesu, naondoa kwa damu ya Yesu hiyo roho ya chuma, naondoa, naharibu, navunja, napelekewa moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo chuma inaondoka, hiyo chuma inayeyuka, hiyo chuma inateketezwa, hiyo chuma inaharibiwa kwa damu ya Yesu. Baba mtakatifu, Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi yote, karamashanda mandorobosika reposakarabo mandarabasika, kwa damu ya Yesu. Roho ya chuma inaachia, inatoka kwenye malango yangu, inatoka kwenye ardhi yetu, inatoka kwa jina la Yesu. Ardhi itatufanikisha, ardhi itatukubali kwa damu ya Yesu. Baba mtakatifu, Mungu wa milele, roho ya chuma ituachie, roho ya chuma ituachie, na nyunyiza damu yako ya thamani ya agano jipya, ikaondoe ramo shanda manda rabasaka riko robosaka mando robokoria rama shanda risaka rabakora, kwa damu ya Yesu. Hiyo roho inatuachia, huo uchuma unatoka kwenye ardhi zangu ndani ya wiki hii. Huo ugumu wa maisha tunapangua, tunafungulia milango ya mema kulia kushoto, Baba, vikaturudie kwa damu ya Yesu. Baba mtakatifu, Mungu wa Israeli, ninakusihi Kristo Bwana, kila roho ya chuma inatoka kwenye malango yangu, inatoka kwenye ardhi yangu, inatoka kabisa kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya chuma inatoka, tunapangua hiyo roho ya chuma, inaondolewa juu ya ardhi zetu, inaondolewa juu ya malango yetu, inaondolewa kwa jina la Yesu. Naondoa kwa watoto wetu, naondoa kwenye hatua zetu. Roho ya chuma inatoka, ondoa kabisa kwa jina la Yesu. Ondoa hiyo roho ya chuma iliyoachiliwa kwenye ardhi zako, ondoa kwa damu ya Yesu. Apangua kwa moto, apangua kila roho zote, nguvu za giza, uganga na uchawi vinabatilishwa katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, mbingu zetu zikafunguliwe na zikawe wazi. Ugumu na uzito vyote vinatoka kwa damu ya Yesu Kristo. Mbingu ziwe wazi kwa ajili ya kazi, ziwe wazi kwa ajili ya huduma, ziwe wazi kwa ajili ya biashara. Mbingu ziwe wazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo roho ya chuma inatoka, hiyo roho ya shaba inatoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mbingu zinafunguka, mbingu zikatufungukie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hizo mbingu zinafunguka, ugumu unatoweka, chuma inatoka, shaba inayeyuka kwa damu ya Yesu. Baba mtakatifu, Mungu wa Israeli, ninakusihi Kristo Bwana, usinyamaze, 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 usinyamaze kwa damu ya Yesu. Baba, usinyamaze. Wewe ambaye ni mwaminifu, ukatutendee wiki hii. Ondoa uzito, ondoa ugumu, ondoa uzito, ondoa ugumu, uchawi wowote, nguvu za giza zozote kwa damu ya Yesu. Rapo koshanda mandarabasiki rapo koria resa karama mandarabakoria kwa damu ya Yesu Kristo. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, uzito unatoka, roho ya shaba inatoka, roho ya chuma inatoka, nguvu za giza zinatuachia, uganga na ushirikina, urozi na vyote vinapanguliwa kwa damu ya Yesu. Mbingu zikatufungukie. Nakataa roho za hasara, nakataa kwa damu ya Yesu kufanya vitu bila matokeo, kufanya vitu bila faida.
Baba, nasimama na damu yako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, mandarabasaka rapo shandarabose riandorobokora rese kekerianda mandarabasaya rapo korobosaka rikariando. Kwa damu ya Yesu Baba, dhihirika, onekana Mungu wetu wiki hii, onekana Bwana. Ugumu unaondoka, uzito unaondoka, uharibifu wa kila namna kwa damu ya Yesu. Baba, ukatushindie vita hatari zote kwa jina la Yesu. Roho ya shaba inatoka, roho ya chuma inatuachia. Tunaomba kwa ajili ya lango la wiki hii Baba, tunapotoka na kuingia, mkono wako wenye nguvu ukatubebe na kutuhifadhi, ukatubebe na kutuhifadhi. Hifadhi watoto wetu, hifadhi biashara zetu, tuhifadhi Roho Mtakatifu. Tushindie Yehova, tushindie Mfalme, tushindie Jemedari kwa damu ya Yesu. Baba, ukatushindie, ukawe mwamba mwokozi wetu katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, tunakusihi Mfalme wa falme, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Roho Mtakatifu karama shandorobokoria, Baba usinyamaze. Mungu wa mbinguni usinyamaze. Baba mwaminifu usinyamaze kwa damu ya Yesu. Rapo sikirianda mandorobosika kwa damu ya Yesu. Resa karama mandorobokoria kwa damu ya Yesu. Uzito unaondoka, ari ya chuma inaondoka, ari ya shaba inaondoka. Yesu Kristo Mwokozi, Baba mtakatifu, naomba ukajidhihirishe, naomba ukajifunue, tukakuone na nguvu zako, tukakuone na neema yako, tukakuone na fadhili zako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba wa milele, Mungu wetu, ninakusihi Kristo Bwana, Baba usinyamaze, usinyamaze Mungu wa kweli, kama ambavyo mbingu zilimfungukia Yesu. Sawa sana kitabu cha Luka ile sura ya 3 mstari wa 21 na 22, nasema ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye akabatizwa, naye akaomba, mbingu zikafunguka. Baba, sisi tunachokiomba, fungua mbingu zako wiki hii, mbingu zetu zikatufungukie, mbingu zikawe wazi, mbingu zikawe wazi, mbingu zikafunguke, mbingu zikawe wazi kwa damu ya Yesu. Mbingu zikafunguke, mbingu zikatufungukie kama zilivyomfungukia Yesu. Tufungukie Bwana, tufungukie Mfalme kwa damu ya Yesu. Baba ukatufungukie, mwenye nguvu ukatufungukie, uliye mwema ukatufungukie katika jina la Yesu. Ukatufungukie Emanueli, ukatufungukie Mungu mtakatifu, ukatufungukie kwa rehema zako, kwa fadhili zako, kwa damu ya Yesu. Baba ukatufungukie kama Yesu alibatizwa akaomba, mbingu zikafunguka. Baba, nasi tunaweza kufanya jambo, katufungulie mbingu zako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mbingu zilimfungukia Yesu, tunaomba Bwana ndani ya hii wiki mbingu zako zikawe wazi. Sema Roho Mtakatifu akashuka juu yake, mfano wa ua, mfano wa kiwiliwili kama ua, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa, nayependezwa nawe. Kwa damu ya Yesu Baba, mbingu zako zikifunguka, tutatambata utambulisho mpya. Utatutambulisha kwa watesi, utatutambulisha kwa maadui, utatutambulisha Bwana. Baba, na kuomba katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, ukatutambulishe, ukatutambulishe. Roho Mtakatifu tutambulishe, Mungu mwenye nguvu tutambulishe, Emanueli mtambulishe kwa damu ya Yesu. Asante Mungu kwa sababu unaenda kututambulisha na mbingu zinatufungukia, na mbingu zinatufungukia kwa damu ya Yesu. Ukatufungukie Bwana, ukatufungukie kwa jina la Yesu. Mbingu zikatufungukie, zifunguke kwa ajili ya watoto wetu. Mbingu zikatufungukie kwenye biashara, zikafunguke kwenye kazi, zikafunguke hizo mbingu kwa damu ya Yesu Kristo. Baba mtakatifu, Mungu wetu, ninakusihi Mfalme, katika jina la Yesu, mbingu zikawe wazi, mbingu zikawe wazi, tukapate utambulisho. Baba, tambulisha biashara zetu, tambulisha kazi zetu, tambulisha ndoa zetu, tutambulishe Bwana
tambulisha huduma zetu, tambulisha kila mmoja anachokifanya. Baba, mpe hicho kitu kikatambulike, akapate kufanikiwa. Mpe kufanikiwa Bwana katika hicho kitu anachokifanya, kikapate kutambulika kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, na kuomba mfalme mwema, kila tunachokifanya kikatambulike. Mbingu zilipomfungukia Yesu, sauti ilisikika kutoka mbinguni ya kwamba wewe ndiye mwanangu mpendwa. Baba, nakusihi katika jina la Yesu, wewe ambaye ni mwaminifu sana, Baba mtakatifu, mbingu zetu zikafunguke, nabo kaachilie utambulisho. Tambulisha hilo duka, tambulisha huo mradi, tambulisha hizo bidhaa, tambulisha hiyo huduma, tambulisha majina yetu. Baba, ukatutambulishe kwa upya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ukatutambulishe katika uweza na nguvu zako. Baba, ukatutambulishe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yesu Kristo, tutambulishe. Mungu wetu, tutambulishe. Mwenye nguvu, tutambulishe kwa damu ya Yesu. Kara mashanda mando robosika resekeriando robokora kara mashanda rabosa, kwa damu ya Yesu. Baba, tutambulishe nasi tutatambulika kwa damu ya Yesu. Sante Bwana, maana naenda kututambulisha, naenda kututambulisha. Mbingu zako zinakuwa wazi, nasi tunaenda kwa watu wengine. Tunatoka kwenye viwango vidogo, tunaenda kufanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho za uharibifu ambazo kuzimu inazichochea kwetu hazitafanikiwa kwa damu ya Yesu. Ninapangua na kuharibu kabisa hizo agenda za kuzimu, hazitafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sante Baba, sante Mungu wetu, maana pekee yako unastahili. Heshima, mamlaka na nguvu na uwezo ni vya kwako, katika jina la Yesu. Acha Bwana akatutambulisha wiki hii. Tambulisha kazi zetu, tutambulishe Bwana. Baba, ututambulishe kwa damu ya Yesu, ukatutambulishe Mungu mkuu, ukatutambulishe. Kila tunachokifanya kikatambulike wiki hii, kikatambulike nasi tukatambulike kwa utukufu wako. Tutambulishe Yesu, nasi tuko tayari kutambulika. Naomba hiyo neema ya kutambulika kwa damu ya Yesu. Baba mtakatifu, ukatutambulishe mwenyewe, ukatutambulishe mwenyewe, ukatutambulishe mwenyewe kama ambavyo mbingu zilifunguka ukamtambulisha Yesu. Nasi tunaomba hiyo neema ikawe juu yetu wiki hii, tukapate kutambulika. Biashara zetu zitambulike, kazi zetu zikatambulike, hiyo miradi mbalimbali tulio nayo ikatambulike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba mtakatifu, mfalme mwema, tutambulishe mtakatifu, tutambulishe Mungu wetu. Baba, ukatutambulishe katika jina la Yesu. Ora mashanda, ikasikike sauti Bwana, ikasikike sauti Yesu. Hiyo sauti ikasikike kutoka mbinguni, hiyo sauti ikasikike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ropo shakariando mandaraba sakarabo resekeriando robokora, hiyo sauti ikasikike, tukasikike, ikasikike kwenye masikio ya watu. Biashara zetu zitambulike, kazi zetu zitambulike, chochote tunachokifanya kikatambulike kwa ajili ya lango hili la wiki. Baba, kikatambulike Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili. Baba, wiki yetu yote tunaiweka wakfu. Ukatutambulishe, ukatutambulishe Roho Mtakatifu, ukatutambulishe Mungu wa pekee na wa kweli, ukatutambulishe Mungu mwenye nguvu, ukatutambulishe jemedari. Baba, ukatutambulishe kama ulivyomtambulisha Yesu. Tunaomba neema ya kutambulishwa na kutambulika. Tunaomba hiyo neema ya kutambulishwa na kutambulika. Tupe neema Baba ya kutambulishwa na kutambulika kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, naomba ukatutambulishe, naomba ukatutambulishe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ukatutambulishe kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, Mungu wetu mwema, ukatutambulishe, ukatutambulishe Baba, ukatutambulishe kwa rehema zako, kwa fadhili zako, ukatutambulishe kwa jina la Yesu. Baba, tutambulishe, tukazione fadhili zako, tukayaone matendo yako. Tutambulishe Bwana kwa jina la Yesu. Mandaraba koria rap shanda mandaraba sika,
kwa damu ya Yesu. Mungu ninakusihi neema yako Bwana, watu wako watambulike, wanachokifanya kikatambulike, kila mmoja ataje kila anachokifanya. Mwambie Baba, biashara yangu ni hii, nitambulishe wiki hii, tambulisha biashara zangu, kwa sababu umesema unabariki kazi ya mkono wangu. Nibariki na unitambulishe, nibariki na unitambulishe. Baba, tambulisha utumishi wangu wiki hii, nitambulishe Bwana, lipenyeze jina langu, penyeza Bwana mahali pa ukuu, penyeza hiyo miradi, penyeza hilo duka, penyeza hilo jina kwa damu ya Yesu. Baba, tupenyeze mahali hata Baba tukustahili, tupenyeze Bwana kwa damu ya Yesu. Tupenyeze Roho Mtakatifu, tupe neema ya kutambulishwa na kutambulika ndani ya wiki hii Bwana. Tupe neema ya kutambulishwa na kutambulika, kazi zetu zitambulike kwa jina la Yesu Kristo. Tunatambulika na kila tunachokifanya kinatambulika, biashara zetu zinatambulika kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu alivyomtambulisha Yesu, nasi tukatambulishwe, nasi tukatambulike wiki hii, tukatambulike kile tulicho nacho kikatambulike. Asema Roho akashuka juu yake, mfano wa kiwiliwili kama ua, sauti ikatoka kutoka mbinguni, mbingu zikatangaze majina yetu, mbingu zikatangulie, mbingu zikatambulishe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mbingu zikatutambulishe kwa damu ya Yesu, hizo mbingu zikatambulishe kwa damu ya Yesu. Anasema Roho akashuka juu yake, mfano wa kiwiliwili kama ua, sauti kutoka mbinguni ikasikika kwa damu ya Yesu. Kama ambavyo sauti ilisikika, nasi sauti itasikika. Malaika watapita, watatambulisha majina yetu na kazi tuliyoifanya, watapita na kutambulisha kwa damu ya Yesu. Watatutambulisha kwa upya, nasi tutambulika kwa upya. Mungu, tupe hiyo neema ya kutambulishwa na kutambulika, kila tunachokifanya kikatambulike wiki hii na tukafanikiwe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, tupe hiyo neema ya kutambulishwa katika jina la Yesu. Tupe neema tutambulishwe na tutambulike, tutambulishwe na tutambulike kwa jina la Yesu. Tutambulike kile tutakapokuwa, tutambulishwe kwa jina la Yesu. Hiyo neema ikatufunike ya kutambulishwa na kutambulika kwa damu ya Yesu. Asante Mungu wetu, asante Mfalme mwema, maana tunaenda kutambulishwa na kutambulika kwa damu ya Yesu. Tunakwenda kutambulishwa na kutambulika kwa jina la Yesu. Tunakwenda kutambulishwa na kutambulika kwa jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba mtakatifu, Mungu wetu, tuna uhakika na wewe utatutambulisha wiki hii, utatutambulisha wiki hii. Kazi zetu zinatambulika, biashara zetu zinatambulika. Kama Roho alivyotulia, ndivyo akatulie na juu yetu, akatutambulisha wiki hii, tukajulikane, biashara zetu zijulikane na zikubarike kwa jina la Yesu. Biashara zetu zijulikane na zikubarike, bidhaa zetu, huduma zetu zikubarike na kujulikana kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Mfalme, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi, maana wewe peke yako ni Bwana. Asante kwa sababu unaenda kuachilia neema ya kutambulika wiki hii na kutambulishwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu mwema, ndivyo tunajidhabihu kwako. Tunasihi rehema zako na fadhili zako na mkono wako wa kuume wenye nguvu ukatusimamie wiki hii, ukatushike kwa mkono wa kuume wa haki yako. Chilia neema yako Bwana ikawe pamoja nasi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante Baba, sante Mungu wetu, sante Mfalme, katika jina la Yesu. Mungu, tunaomba neema yako liwe juu ya nchi yetu Tanzania. Ndipo tunakuja kwako, tunakabidhi taifa la Tanzania mikononi mwako, tukiendelea kuomba toba na rehema. Baba, ukatuhurumie juu ya yote yanayopita, mengine ni chukizo, hata yatamaniki kuyasikia. Mungu, tunakuomba utuhurumie, tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase, tunaomba utuhurumie. Takasa taifa letu, takasa nchi yetu Baba, tusamehe. Ponya Tanzania yetu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba tuhurumie, Mfalme tusamehe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba wa mbingu na nchi, tunakuomba Bwana, tunakusihi chilia rehema zako, wape hekima viongozi, maana umesema kwa hekima yako wafalme wanatawala. Achilia hekima, wasaidie namna ya kusimama, wape moyo wa nyama, ondoa moyo wa jiwe ndani yao Bwana, ili wasimamie haki yako, maana hakuna ambaye yupo kwa ajili yake mwenyewe. Kwa damu ya Yesu Baba tusaidie, Baba dhihirika, Baba tusaidie, Baba dhihirika katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi katika jina la Yesu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, unayetutendea kwa uzuri na utakatifu wako, Baba dhihirika, onekana Mungu wetu, onekana Kristo, onekana juu ya watu wako, onekana Bwana ukiwafadhili taifa letu likawe na amani. Tuondolee chochote ambacho kuzimu imekiachilia, njama zote za shetani ziharibiwe, zivurugwe na kutenguliwa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu, zivurugwe na kutenguliwa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, wewe ambaye ni mwaminifu sana na wa haki, tunaomba Bwana kwa ajili ya wagonjwa waliolala vitandani, walioko hospitalini na majumbani, Baba ukawahurumie na uwasamehe, watakase waushi kwa hisopo ya damu yako, maana imeandikwa, akusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako yote, au okoa uhai wako na kaburi. Baba okoa watu wako, waponye, tutenge na mauti, wainue waliolala, waliochoka na kukata tamaa, watiwe nguvu kwa upya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yesu Kristo Mwokozi, Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi uwe nasi na ukadhihirike, ponya watu wako na wafungue kwa damu ya Yesu. Nyanyua wanaume kwa wanawake, watoto kwa vijana, watu wako wakatendewe mema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naomba kwa ajili ya mama wajawazito, tunaomba wape neema ya kujifungua salama, watenge mbali na mauti na uharibifu juu yao, wasaidie wakajifungue salama kwa utukufu wa jina lako. Ndivyo Mungu mtakatifu, tunaomba kwa ajili ya neema yako ya kutusaidia Kristo, ili tuweze kuvuka, na zaidi ya yote Bwana tunaomba kwa ajili ya wasafiri, wasafirishe salama, watenge mbali na mauti, watenge mbali na ajali, watenge mbali na ila zote za adui kwa damu ya Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, mtakatifu Mungu wa Israeli, niko ambaye niko, uliye kuwepo upo, unaishi na kutawala milele yote. Ninakusihi Baba mwenye nguvu, mtakatifu Mungu mkuu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, ukadhihirike, ukatende sawa sawa na fadhili zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba asante kwa sababu unaenda kustendea. Mwaga damu Yesu kwenye ardhi zetu, kwenye mipaka yetu, kwenye mitaa yetu. Tunaomba neema ya wokovu, damu Yesu kwa wanaume, damu Yesu kwa wanawake, damu Yesu kwa vijana. Nikikusihi Baba katika jina la Yesu, neema ya wokovu ikaachiliwe juu yetu, kaachiliwe juu ya marango yetu, kwa wanaume na wanawake, kwa watoto na vijana. Damu ya Yesu ikapite, kawasimamishe kwenye kusudi kwa damu ya Yesu. Tusaidie Roho Mtakatifu kulithibitisha kusudi lako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu mwema, ninakusihi katika jina la Yesu, usinyamaze kwa ajili yetu na ututendee. Tuepushe na mabaya, tuepushe na hatari za moto, tuepushe na ajali, tuepushe na kila ambacho kuzimu imekikusudia katika jina la Yesu. Ndivyo Mungu tunajiachilia mikononi mwako, tunaiweka wakfu siku yetu na wiki yetu. Neema yako Kristo itufunike, na zaidi ya yote Bwana, neema iwaokoe wanadamu wote iliyofunuliwa, ikatufundishe kukataa ubaya katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Roho Mtakatifu, maana hujawahi kushindwa. Heshima na mamlaka na nguvu yote ni vya kwako. Tunatakasa mikono yetu ikafanikiwa wiki hii, na miguu yetu itakapokanyaga Baba ukatupe kufanikiwa. Ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Wabariki watoto wako waliotoa muda wao, walioamka usiku wa leo, wawezeshe, watunze, wafanikishe katika kweli yote, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Mungu mkuu, tunaomba na tunaamini ya kwamba utatulinda na mabaya yote, utatulinda nafsi zetu, utatulinda tutokapo na tuingiapo, utatulinda tangu sasa na hata milele.
tatulinda na watoto wetu na kazi zetu na biashara zetu. Baba, uinuliwe na utukuzwe sana katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. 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 Mungu wa mbinguni awabariki, akawafungue mbingu zenu, kazi zenu, biashara zenu, mkafanikiwe. Amen. Amen. Kesho tuseme Jumanne kuanzia saa 4 mpaka saa 5 tutakuwa na maombi na mabinti. Kwa hiyo mabinti naomba mjiandae, au mwenye binti amuandae, tutakuwa live, ajipange. Taomba kuanzia saa 4 mpaka saa 5. Alhamisi wenye ndoa, familia na watoto. Kwa hiyo tujipange pia. Amen. Mungu awabariki, nawatakia wiki njema na siku ya baraka. Mkafanikiwe sana. Amen.